hii ni mashine yazo pulverizer au ni grinder au ni hammer mill. Mashine hii hizi ni hammer au beaters kama mnavyoziona kwa ajili ya kupiga hayo mahindi au chochote unachotaka kusaga. Hizi ni cast iron plates ambazo tumeziweka kuzuia hili bati lisichoke haraka. Hii ni feeding bay kama mnavyoona. Hapa tuna adjust material ambayo itaingia wakati inazunguka beaters kupiga hiyo. Hizi mashine ziko za aina mbili. Kuna three phase na single phase. Hii three phase ambayo ina kilowatts 4.5 na hii three phase na single phase zinapatikana. Hapa tuna cyclone kwa ajili ya kutenganisha hewa na material mazito, ambapo unga ukija kwa centrifugal force itazunguka, hewa itatoka juu na material yale by gravity itashuka chini. Mashine hii inapatikana kwa bei ya shilingi ₦1,800,000 ikiwa complete kabisa, ni plug and play. Ukifika nyumbani kuchomeka, kutia material yako na kusaga. Karibuni sana Bhittalio Appropriate Engineering kwa bidhaa bora za aina hii. Tunatengeneza, tunaagiza, zote mnazipata. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hammer Mill, Bhittalio Appropriate Engineering, 0713 9024 88 UAMINIFU MTAJI.